Hello guys, welcome to MJK TV. You know, we all love Wasafi. Kila mtu anapenda Wasafi. Na anapenda kazi ambazo anazifanya. But, Rayvanny amefanya kolabo na wasanii wote Wasafi. Amefanya na Queen Darling, Diamond Platnumz, Lava Lava. It's a high time, Rayvanny. You need to do a kolabo manze with Mbosso. Mbosso, Rayvanny anafanya vizuri kwa nyimbo za mapenzi na Mbosso pia. Sana sana nchini Kenya pia wanakubalika sana Wasafi na nyimbo zao zinauza sana nchini Kenya. So now Lava Lava na Rayvanny waliweza kufanya te Kenya. Diamond wamefanya nyimbo kadhaa ikiwemo Tetema. So now Mbosso na Rayvanny, nyinyi kama mashabiki mnasemaje? Ni vizuri Rayvanny na Mbosso waweze kufanya nyimbo ya pamoja? Waweze kufanya labda love song, nyimbo ya kimapenzi? Au unasemaje? Wewe kama shabiki, maoni yako ni yapi kwa Rayvanny na Mbosso wakiweza kufanya nyimbo? Je, tuunganishe? Drop your comment down below, uniambie unasemaje. And subscribe, follow me on Instagram at MajokaMJK. I will be back with more videos and more trending news.